Makafani ya Yala sasa inasema kwamba haina uwezo wa kuhifadhi miili mingine baada ya majokofu yao kuhifadhi maiti kuja pomoni. Na hii ni baada ya miili iliyopolewa kutoka mto Yala kuhifadhiwa humo, makafanio ikiwa tu na uwezo wa kuhifadhi miili 16 pekee. Na kama anavyotuarifu Laura Utieno ni kwamba mwili mwingine mmoja umepatikana leo, ile umesalia majini kwa ukosefu wa sehemu ya kuhifadhi. Katika eneo la Nango kwenye mto Yala, kaunti ya Siaya, mwili mmoja uliotiwa kwenye gunia unaelea huku mkondo wa mto Yala ukishuka kwa ghadhabu. Mwili huu ukifikisha 4 idadi ya miili iliyopatikana tangu Alhamisi wiki iliyopita na kusalia mtoni kwa sababu ya ukosefu wa miundo msingi ya uhifadhi. Katika nakala iliyochapishwa tarehe 20 mwezi huu, mkuu wa hospitali ya Yala Bruno Okal alibaini kuwa makafani ya hospitali hiyo imefika upeo na kuwashauri polisi kupeleka miili zaidi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya au makafani nyingine ya umma. Miili 21 iliyopolewa kutoka mto Yala katika miezi mitatu iliyopita imehifadhiwa katika makafani hiyo, licha hospitali hiyo kuwa na uwezo wa kuhifadhi miili 16 tu kwa wakati mmoja. Aidha, naibu kamanda wa kata ndogo ya Game Charles Chacha alidai kuwa polisi hawana mamlaka ya kusafirisha miili hadi sehemu mbadala na eneo la tukio, na kwa sasa miili hiyo 4 imesalia mtoni. Shughuli ya kutambua miili iliyohifadhiwa Yala itaanza Jumatatu, huku familia zikitarajiwa kutoa sampuli hitajika ili kufanikisha shughuli hiyo. Laura Utieno, Runinga ya Citizen.